Habari ya leo. Jumapili nyingine tena nakuja kufanya mabalaa ya dunia kana Kongo ya Shanika, lakini leo nasikitika kidogo, sitaongea sana kwa ile utani na matatizo mengine, kwa sababu ile papa ile tukuza muziki Alusi Mabele ameondoka bwana. Tarehe 19 mwezi Machi amedepart from this world. Apumzike kwa amani Papa Alusi Mabele. Tangu tarehe 24 Oktoba 1953 ilikuja kwa hii dunia mpaka 19 March 2020 imesafiri babu. Miaka 67 sio mchezo. Tuombe Mungu mimi naye tufike huko. Sasa leo nakuletea kwa Leglandi mwenyewe Flanco kitu kinaitwa Mamu. Hii mwaka 85 alikuwa na nani, mtu mmoja anaitwa Papa Mukulu Leglandi Ninja Madilu System. Tamsikia ndani anapasuka vizuri kabisa. Manunguniko yote yale anazungumza Madilu System. Madilu anapenda sana kunungunika. Hii imeanza zamani. Hata ukisikiliza kwenye bia, siku nikirudia nitaleta bia uone anavyonungunika. Usinichoshe nisikuchoshe. Sikiliza kitu hiyo. Anauliza hapo olobaki nini Mamu anauliza bwana Madilu System unasema nini wewe? Unasema nini Mamu wewe? Mamu unasema nini? Kipi ulichokisema Mamu? Hebu jiangalie wewe. Olobaki nini Mamu? Olobaki ngana funda kayo na mobali nayo. Olobaki ngana salaka kisefe alibala na bino. Anasema, anauliza tena hapo kwa masikitiko kabisa, olobaki ngai na fundaka yo na mobali na yo. Olobaki ngai na salaka kisefe na libala na bino. Unasema we Mamu, unasema kwamba mimi nalipotia mume wako mambo unayofanya, kwamba mimi ndio nakuletea shida kwenye ndoa yako. Kweli? Olobaki ngai na salaka kisefe na libala na bino, kwamba mimi ndio nakuletea shida kwenye ndoa yako wewe? Msikilize. Mtume ana kitu sawa. Olobaki nini Mamu? Olobaki ngana funda kayo na mobali na yo Olobaki ngana salaka kisefe alibala na bi. Anarudia maneno yale. Anasema, unasema kwamba mimi ndio bwana mlipotia mume wako, namfahamisha kwamba matendo yako unayofanya, mambo unayofanya, kwamba mimi ndio naharibu ndoa yako, mimi ndio naleta shida kwenye ndoa yako. Kweli? Mimi nilete shida kwenye ndoa yako? Olobaki ngai na salaka kisefe libala na bino, nilete shida kwenye ndoa yako? Madilu tikaye aloba makambo ye asalaka aye bakate babala ye atambolaka bato bamonaka ye. Huyo anaitwa mkubwa Flanco mwenyewe ameingia kata. Anasema Madilu tika ye aloba makambo ye salaka ye baka na te babala ye atambolaka bato bamonaka ye. Inakuwaje Madilu? Wewe mwache tu azungumze, anapenda tu kuzungumza. Kwani hajui mambo anayofanya, kwamba mtaa mzima unaona jinsi anavyotembea watu wanamuona. Kwa kemo kusema mwache aseme tu. Hii ni kweli, unapofanya mambo usimchukie bonge kwa sababu ameona. Hapana. Au karibu wangu mimi na mume au rafiki yote, wakati mimi nasema maneno. Matendo unafanya ulimwengu unaona, kila mtu anaona.
Anasema Madilu tika ye aloba makambo ye asalaka ye bakate asema balaba ye atambotaka bato monaka ye mwache azungumze vile apendavyo, azungumze vile anavyotaka, tajua mwenyewe afahamu kama mambo anayofanya mtani watu wanayaona. Mtaa mzima unaona anavyotembea, anafanya kile kitu watu wanaona. Bandako ye akotaka bamirandako efundaka ye na bakwenyoso ye atelemaka bachauffeur taxi bamonaka ye mpona nini apanza yo sango alobi yo osalaka kise. Anasema hapo bandako ye akotaka bamoso yendako fundaka ye na bakonyusu itelemaka ba chauffeur taxi bonanka ye mpo nani asema mponza ya sango alobi ye salaka kisefe. Inakuwaje katika nyumba zile mitana mpita mule zile kuta zinamlipotia tu njia panda zote za barabara zile anazopenda kuzunguka mule, waendeshaji mataxi wanaendesha mataxi anasema chauffeur taxi bonanka ye au anaendesha madereva ya taxi kwa nini anapenda kutangaza story mbaya kuhusu wewe kwamba wewe ndio unamletea shida kwenye ndoa yake? Mpo na nini aponzo hiyo nsango asema alobi yo salaka kisefe kwa nini anapenda kutangazia ubaya kama wewe ndio unaletea shida kwenye ndoa yake asema nabana kunyuso yote acha huyu Franco Nux na ndio wale wamezaliwa original wamekufa original. Msikilize hapa. Msikilize, anasema ngai moto na kotelaka yo mamu ngai moto na yabi basekele mamu lelo na komi moto mabe mamu kwa taarifa yako mimi ndio nakutetea wewe mimi ndio nafahamu siri zako zote wewe mamu. Leo hii nimekuwa mtu mbaya kwako, utetezi wangu kwako umekuwa mtu mbaya. Ngai moto na kotelaka yo mamu ngai moto na yebi basekela mamu lelo na komi moto mabe ko mamu mimi ndio nakutetea wewe mimi ndio nafahamu siri zako zote leo hii mimi nimekuwa mtu mbaya, lelo na komi moto mabe mamu Msikilize, anasema oyo bitango ongindaka we mamu okinisa ngai mamu na kie ata ofingi ngai ndumba mamu hivi unafahamu ya mambo yako ya hatari pale mambo yanapopamba moto pale si unajifanya mjanja leo unanitizia ubaya mimi na kunitangazia kwa watu kama mimi ndio nakuletea shida kwenye ndoa yako, lakini mambo yakipamba moto utanikumbuka mimi. Wakati huo nitakuwa sipo, nishapotea tayari. Hata kama utaniita mimi ni malaya, potelea mbali. Mamu na kamwe vraiment mamu na kanisa kozaka mina nga ya motema oyebi ke na yebi ba secret na yo nyonso. Anasema mamu na kame vleme mamu na kanisaka ozala amina ngai yo motema mpo oyebi te na yebi besekele na yo nyonso. We mamu umenishangaza sana. Nilikuwa nafikiria kwamba wewe ni rafiki yangu kwa sababu najua siri zako. Umenishangaza sana. Siku zote ningeonja kwamba wewe ni rafiki yangu kwa sababu tu najua siri zako zote. Na kama vile mende mamu na kanisaka ozala mina ngai yo motema mpo ayebi to nyebi ye baseleke na nyonso. Eloko ekamwisinga lelo mamu oke kofinga ngai pa ya Musa olobi ngai nazali ndumba. Vraiment mamu oyebi ngai na
na balaka na divorça na bota. Anasema eloko ekamwisi ngai elelo mamu ekiyoko finga ngai epai ya Musa olobi ngai nzali ndumba vilamente mamu oyebi ngai na balaka na vidivorsa na bota. Kilichonishangaza mimi leo mamu ni kwamba wewe umeingia wazimu kwanza kumtukana nyumbani kwa Musa. Umemwambia kwamba mimi malaya. Yaani katika watu wote wewe mamu na unafahamu vizuri kabisa kama mimi nimeolewa na watoto. Bongo soki lelo yo mamu mutachaka motema obani kofinga ngai ndumba. Kindumba ezali maladie te, kindumba ezali punition te. Mamu yo mwasi ya libala. Asema bongo soki lelo oyo mamu moto natiaka motema obandi kofinga ngai ndumba, kindumba ezali maladi te, kindumba ezali punition te mamu yo mwasi wa libala. Japokuwa sasa mimi nimetalikiwa kwa sababu ya kwako wewe hapa mamu. Unaona bwana? Ukaanza kuniita mimi malaya kwa sababu unajua kwamba mimi umalaya ni ugonjwa, umalaya si adhabu. Mamu, wewe ni mwanamke uliolewa. Nakamwa kayo kokotambola na kabambi ya sakame na kati ya saki wana kabambi ya liputa brosse à dents le comme donc de voyage lipapa ya se epele ya makasu. Anasema nakamwaka yo etembola na kabambi yo sakima sakime na saki ya wana kabambi yo liputa na brosse dents lokola moto et comme de voyage lipapa ya se ebele makasu. Unanishangaza sana. Yaani siku zote unanishangaza mambo yako. Wewe unaenda unatoka out na handbag kubwa, ndani yake handbag unabeba kaguo kakitenge kale na mswaki wako ezifu kama vile wewe ndio unaenda mbali na pea nasema na pea ndala na vikolokolo kibao ble. Mamu oyebi epai nonga na zaka biva komi pai nonyo sotu ata mubano akutoza kosowana mobali okoloba kaza mobali na ngai. Anasema mamu oyebi epa na ngai zalaki ebova mpo na yebi bibale nayo okuti yo nyoso tu ata mobali nayo okuti oza kosela na mobali okoloba te ezali mobali na ngai. Unafahamu vilivyo kwamba mimi ni kisingizio chako ndo msaidizi wako kwa sababu tu una mabwana mengi sana wewe. Popote na mume wako akipata akizungumza na mtu mwingine au na maboyfriend wengine unakuja kunilalamikia kwamba mimi ndo huyo ndio bwana wangu. Unaona bwana? Lakini sije kufikia siku moja kuvunja ndoa yako. Hii mimi na ngako malibana na binotema. Bona linga kabo kolobana na bosembo. Ole na kotobala botala mwasi ya ndumba aucho malibala ya mwasi ya bala. Anasema maisi lingaka kupopa libala na bonyo te mpo na lingaka bokolo bana na bosemo au le na kota boloma tala mwasi ya ndumba uti kaboma libala ya mwasi yoyo bala. Jamaa ganto anasema maisi na lingaka kabona libala na bino te mpo na lingaka babokolo bana bosemo te au lio na kota baloba tala mwasi yondumba watui komona libala mwasi oyo bala. Kwa sababu siku zote nilitaka nikuletea wanao badala yake badala ya kuingilia ndoa yako baada ya hapo watu kaanza kunilaumu mimi kwa kusema kwamba hebu angalia huyu malaya amemletea mzee matatizo, amepata ndoa, amepata talaka sasa. Eloko ninyo kolukao mamu hey eloko ninyo kolukao mamu hey sini atiro sio suwa mamu la
nzela ya libala o mamu. Uzuri wa Madilu bwana ni huko kunungunika tu. Flango akukosea kumchukua huyu kwenye bendi. Anajua sana kunungunika. Anasema eloko nini okula mamu. Eloko nini okuluka mamu. Sigina osizua mamu. Landa nzela ya libala o mamu. Unatafuta nini mamu? Ushanibia tayari akaunti yangu ya benki. Ebu kuwa kama mwanamke aliyoolewa. Landa nzela ya libala o mamu. Yango ebandisa yo na poto mamu. Tika kokosa mobali na yo mamu. Sokia telefone loba obimaka mamu. Anasema landa nzela ya libala o mamu. Yange ovandise ya na mampoto mamu. Tika kokosa mobili mayo mamu. Soki atalafon loba obimaka mamu. Kwa sababu ya ndoa yako leo hii upo Ulaya. Wacha kuchiti mumeo. Wacha kudanganya ndoa, wacha kuchepuka mumeo. Anapokupigia simu ukubali kama umetoka. Mamu. Msikizo jamani kuja sasa. Awa sosoki na lobi na kumbi ngambo mpona za ndumba. Yo moko yebisa ngai mobali no atindo na poto po oya kubokolo bana. Yango na peso signature. Asema mamu awa tu soki na lobi na kumbi ngambo mpona za ndumba. Yo moko yebisa ngai mobali na yo etinda yo na poto mpoya bokola bana. Yango wana epese ginato. Mamu kama naamua kusema jambo neno lolote basi mimi nitalaumiwa kwa sababu tu ya malaya wangu. Umeniambia kwamba wewe mwenyewe kwamba mume wako amekutuma Ulaya kwa ajili ya kutunza wanao. Hiyo ndio sababu ilokufanya ufungue akaunti yako ya benki. Ilofanya ufungue akaunti ya benki kwa ajili yako. Yango wana epesa signature. Kwamba afungue akaunti ya benki kwa ajili yako. Ekoma yo awa oyebisinga mobali na telefone yango 2 fois par jour. Na 6h du matin na minuit. Après minuit soka telefone yo okamati kisi ya bangu. Opombe ndaku mobimba. Anasema ekoma yo yebisa ngai mobili yo etelefonaka et 3 fois par jour. Na 6h du matin na minuit appli minuit sok telefonia. Okamati kisi ya bangugi opompa ndako mobimba. Corona mtanisame poe na washa. Umeniambia kwamba tangu umekuja hapa mume wako amekupigia simu mara mbili. Anakupigia unajifanya eti uko busy kupulizia madawa ndani nyumba nzima. Kwamba watoto wako ili waweze kulala vizuri mpaka utakaporudi. Popa na bala la tita ngoyo kozonga. Po yebike mobile no telefone 6h du matin. Tango telefone na yo, yo kandingo yebisaka na mobile na yo. Mpo bana na lala ti ntango kozanga, mpo eyebi na mobile na yo, telefonaka na 6h du matin, tango telefoneka yo aka na ndenge, oyebisaka na mobile na yo. Kwa sababu unajua mume wako anatakiwa kupigia simu hiyo mida ya saa 6 usiku, hiyo saa 12 asubuhi. Utahakikisha kwamba umerudi. Wakati huo unajibu simu ya hiyo mumeo, unamsikiliza kila anachosema. Allo? Papa bana. Soto na kisoka malamu. Kande bana no wa mwae, te vraiment puno likambo. Surtout mwana ya mkia mobala swa ilongi no papa. Hata kama mazuri. Unajua zamani watu wadogo sisi tunajua yule mwanamke huyo hapo. aliyekuwa anaongea hapo. Kumbe muuni tu bwana, mwanaume bwana. Huyu jamaa fundi sana. Allo?
Anasema sasa mwanamke sasa anazungumza simu na mumewe. Alo, papa ya bana, biso toza na biso kaka malumo, kaka inde bana yo ewa. Moyente vraiment mobulu kikambo. Surtout mwana yo ya moki ya mobali ayozwa elonge na papa. Halo baba watoto. Sisi hapa wote hatujambo. Kasoro tu mwana watoto zako wagumu sana kwa hendo. Wakolofi sana. Asa yule mdogo yule ambaye ndo sura yako kabisa amefanana na babake. Moki ya mobali yoyozo elongi na papa. Yule alofanana na babake kabisa fotokopi yake. Azoka msanga na foto kutotia na sani. Natala katelo nginayo. Abambango na mapele pote pasuka. Mwana vya mkuru mwete pendeka ningi uzaka mwana mke. Lokwa mama na yebisa kangai. Nachaka mazuri. Jamaa bwana. Anasema azako mwisa ngai papa foto kuto tia na suni tanaka ilangi na yo obambi yango na mabele foto epasuka mwana oyo mpeza mobulu penza kaka se nenge ozelaka mwana moke lokola mama na yo ayebisaka ngai. Amenishangaza sana. Hebu vuta picha. Amevunja ile picha ile film ya picha yako. Ile ambayo ulinipatia mimi ili niweze kuona sura yako. Huyu bwana mdogo huyu ana matatizo sana. Kama jinsi ulivyokuwa enzi za utoto wako. Kama jinsi mamako ameniambia. Papa bana, nana makamsuna lo bate. Kako tindela kabiso mbongo akulia. Na subise bongo. Sikize, hajamaliza. Anasema papa ya bana nakana makambo mosuba lo bate. Kaka utinenga biso mbongo ya kolia na suki se bongo. Baba watoto wangu. Papa ya bana. Baba watoto wangu. I do not have asema sina mengi ya kukuambia isipokuwa tu kwamba ungekumbuka kwamba usitumie pesa kwa ajili ya chakula. Kitu. Scratch that. Hey. Anataka pesa chakula ya wanawe huyu. Yomoko saraka mabeo mamue. Yomoko saraka mabeo. Obanga kamobalina yote mamue. Acha tu. Anasema yomoko osalaka mabe mamue. Yomoko osalaka mabe yo mamue. Obangaka mobili na yo te mamuye. Wewe ndio mwenye tabia mbaya. Wewe ndio mwenye tabia mbaya. Umheshimu mumeo. Olongola respeta yo kaba mamue. Akamaraja mobali na yo mamue. Obanga kamangote mamue. Lelo fingi na inomba anga na sekia mamue. Anasema olongola respect na ya okaba mamue. Bakamelesi ya mobali na yo mamue. Obangaka bango to o mamue. Lelo fingisi ngai ndumba. Ngai na seki mamue. Umechukua hata heshima ya mume wako na kuitupa. Umheshimu hata marafiki wa mumeo. Leo hii wewe unanitoka na mimi kwa kunitamii malaya. Nimeshangaza sana. Ngai na seki yo mamu. Nimeshangaza sana. Oh mamu. Kindumbo za kofinga ngai Bruxelles mobimba. Oketi na Paris osilisi ngai. Otindi mokanda na Kisasa. Mosusu otindi na Braza. Kindumbo za punition te mamu. Oyeba mamu esui ngai. Sikilize mkubwa karudi hapo. Sauti ya zege. Pandikizi na mtu. Flanko. Anasema mamu. Kindumbaoza kofinga ngai Bruxelles mobimba. Okiti palisi olisi ngai. Otindi mokanda na Kinshasa. Monsu otindi na Blaza. Kidumba oza penishen tu mamu. Oyeba mamu osui ngai. Mamu unaeneza uongo.
kwa kunita mimi malaya. Unaambia Brussels yote, Brussels na nini ile Ubelgiji. Umeenda mpaka huko Paris Europa. Paris kwenda kueneza ulisema anasema je fununu hizo kuhusu mimi. Umetuma hata barua huko Kinshasa na watu wengine huko Brazzaville. Jamani, umalaya si ugonjwa. Ulitakiwa ujue kwamba hilo. Nimeumia sana. Oyeba mamu oswingai, nimeumia sana. Nalingaki dayo nafunda yo mamu. Inutile nafunda yo. Nakamati obe film ya makambo nyonso ya mabe oyo salaka. Natekisi yango epa yorgo. Anasema nalingaki delesu inafunda yo mamu. Enye tu inafunda yo mamu. Nakamati obele filme ya makambo na nyonso na mambe oyo salaka. Natekisi yango epayo epai ya yobo. Kiukweli tu nataka nimelipotie mume wako. Haina maana kama mimi kuto kulipoti wewe. Na nimepiga vukanda video kabisa na mambo yako ya kipumbavu unayofanya yale kila siku. Na nimemuuzia yobo. Po aziki selangai film wana mamu kumangai ndenge bakumaka Yesu na kurusi. Sete mibale na maboko, sete moko na lokolo. Msikilize, anasema mpo ezekisele ngai filimi wana mamu koma ngai ndenge bakomaka yozo na kolonzi. Sete mibale na maboko, sete moko na lokolo. Nimemuuzia ile mkano, nimempata kwa sababu gani? Anaweza akachoma ile filamu kwa ajili yangu mimi. Kuchoma na maanisha kutoa nakala nyingi. Ni nyonge sasa. Ni nyonge kama vile Yesu alivyonyongwa msalabani. Nidunge misumali mikononi, msumali mmoja kwenye miguu, tuone. Mamu, ozai mwase libala, okamusa kanga, na mono go zandoki. Ozai kitsekwa. Ozai monyororo. Mamu, wewe mtu mwanamke uliolewa. Lakini mara nyingi huwa unanishangaza. Naweza kuona una kauchawi fulani hivi moyoni mwako. Wewe ni mdudu kama malaria. Upo kama kamba vile. Mamu ozali mwasi libala, okamisa kingai na masaka yozali na ndoki, ozali kisweka, ozali na munyololo. Wewe anasema umeolewa, lakini mara nyingi unanishangaza. Naweza kuona una kauchawi fulani hivi. Wewe ni mdudu. Upo kama ozali na munyololo, upo kama kamba. Mamu, nakoba pona yo. Exemple ni yo kopesa pona basa mapala. Exemple, ezalite. Anasema, mamu, nini nakoki koloba mpona yo? Exemple ni yoko okoki kopesa mpo. Na basi ya mabala, exemple ezalite. Naweza kusema nini kuhusu wewe? Naweza kukutolea mfano gani kwa mwanamke aliyoolewa? Huna mfano mzuri wewe. Huna kabisa. Example ezalite. Huna mfano mzuri wewe. Balo bapongana za ndumba na kutambwa na mwasa libala. Yamana kopesa makanisa mabete. Ezalinde yo moko mtu za makanisa mabe. Sikiliza, ajeshi hapo. Anasema kaka baloba tempo ngai nazali ndumba na kotombola na mwasi ya libala yango wana na kopesa yo makanisi mabete ezali ndo ya moko moto oza na makanisi mabe. Unataka kusema kwamba kwa sababu mimi malaya nikajenga urafiki na mwanamke aliolewa ndio maana nakupa ushauri mbaya? Si hivyo. Ni wewe mwenyewe mwenye mawazo mabaya. Tuendelee sema pili, anapoendelea. Naimoto na kote la kayo. Naimoto na yebi basekele. Lelo na kumoto mabe mamwe. Pumzika kwa amani Madelo Systeme. Anasema ngai moto na koteleka yo, ngai moto na yebi basekele lelo na kumi moto mabe mamwe.
Mimi ndio nakusaidia, nakusaidia na kusupporti. Mimi ndio najua siri zako. Leo mimi kwa mtu mbaya. Oye bita mwingine kama mo. Oko kanisa na mamu na keye. Ato finginga induma mamu. Anasema oyo bitango ongindika o mamue. Oka kanisa ngai mamue na keye. Otafingi ngai ndumba mamue. Unajua mambo yakiwa mabaya utanikumbuka. Utanikumbuka. Wakati huo mimi nitakuwa sipo, nishaondoka. Hata ukiniita mimi malaya haisaidii. Asanteni wala la juu. Kama ulivyosikia wimbo umeisha kutoka kwa TP OK Jazz Band Modelo System. Wimbo mmoja wenye mafunzo mengi sana, kwamba Mamu kajenga rafiki na mtu mwingine ambaye anaonekana changudoa au ana tabia za wingi wa habari. Ajabu ilioje, yule mtu ana conscious hali ya juu sana wa kutambua kwamba huyu rafiki yake ameolewa, kwa hiyo asimuingize matatizoni. Siri zake za mambo ya ajabu yote anayofanya yeye huwa anamtunzia, akipata na shida yote wanamsupport. Ajabu, Mamu mizigo yote ya dhambi yake anamtupia huyo, ili kwa muweo aonekane mtu mzuri, kwamba mbaya yule. Sio hapo tu, anatakaza kwa watu kabisa kwamba bwana yule changu doa anateteresha ndoa yangu. Hali halisi aliyekuwa anateteresha ndoa yake ni yeye mwenyewe Mamu. Mamu ana tamaa. Mamu anapenda kwenda Ulaya. Mamu anapenda kuwa na maisha mazuri. Wewe unaona bwana, shida zote hizi Mamu kajitafutia mwenyewe. Alikuwa hana sababu ya ustingishike, mbona usikii? Alikuwa hana sababu ya kumtia ubaya mwenzake. Hili ni funzo hili. Kama unatafuta shida, ule na wakwenu, usile na mtu mwingine. Hakuwa na sababu Mamu kumtia ubaya wote jamaa, ili hali anafanya kila zuri au kila jambo kuhakikisha kwamba Mamu hawi matatizoni. Wimbo mzuri sana. Wimbo kwa masikitiko. Lakini aloni huo wote kuliko watoto humu ndani ni yule mzee baba yule hajifanya mwanamke. Yule kiboko yule. Wakati kwa dogo katuingiza chaka sana, sisi tulikuwa tunajua yule demo. Kumbe shukrani sana. Until next week tutampa tena tutakuja na malio ya kutoka kwa huyo flank akiwa na Mariru yeye na wenzake. Si nikudokeze kuhusu Mario bwana, kijana anapenda maji mama, anapenda kulelewa. Bahati mbaya ana wivu wa kijinga, alafu ana sila za kifala fala. Akiuzeka kidogo tu anavunja vyombo, akiuzeka kidogo tu anabonda hiki, akiuzeka kidogo anamtia mangumu. Mwanamke mwenyewe yule sasa, huyo alokuwa naye alikuwa ajichubua, kwa ukimtia magumu atengeza mabaka. Siri nzito na story ndefu sana. Shukrani sana, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, comment na kulike, even kushare vile vile. Modibi mwana harakati. Until next time. Ciao.